Asante. Let's appreciate Dorcas, our team leader. Tumpigie Dorcas makofi mazuri. Hey, is that how you'd want to be appreciated? Ivo divyo ungetaka kupigiwa makofi jameni. Amen. Asante. We can have our seats. Tunaweza keti. I want to take this opportunity and appreciate each one of you. Nataka kuichukua hii fursa na kuwashukuru kila mmoja wenu. Thank you to our visitors. Asante kwa wageni wetu. At least you have confirmed we are not bad. Na tuhakikishie kwamba sisi si wabaya. My mother used to tell me a home where there are no visitors iko na kasoro kiasi. Mama yangu alikuwa ananiambia bomo ambalo halina wageni liko na kasoro. Can we appreciate our visitors one more time? Wapigie makofi wageni wetu mara tena. And I want to appreciate a special group. Na nataka kutabua kikundi ambacho ni speciali. A group that visited us from Nyeri. Kikundi ambacho kimetutembelea kutoka Nyeri. Can you stand up wherever you are? Wageni kutoka Nyeri. Appreciate the team from Nyeri. Tuwapigie makofi wageni wetu kutoka Nyeri. Amen, amen. Amina, amina. Na hao wanatuwekea makaa sana. Vile naona, before it's wrong, mutatuona kwenu. Na kwanza hata wasemagi, unawaona tu. Tukianza na pastor wao na hata hiyo ni sawa. Bwana asifiwe. Amen. And of course the DOIs, the hosts, can you appreciate yourselves? Na tupigie makofi DOI ambao ni wa wenyeji. And another very special group. Na kikundi kingine ambacho ni special sana. Our leaders. Viongozi wetu. The priests of our family. Na ambao ni kuhani wa jamii. The fathers of our children. Ambao ni baba wa watoto wetu. Our brothers. Na ndugu zetu. Our boyfriends. Na boyfriend wetu. Can we appreciate the brothers in the house? Kwa hivyo tuwapigie makofi kaka walio katika. If you are in the house and you are a son of impact, can you be upstanding? Kama you wewe, are a brother. Kama wewe ni kaka wa adhiri na uko katika jengo simama. Can we appreciate the brothers in the house? Tuwapigie makofi kina kaka walio katika jumba hili. Amen. Amina. Thank you so much for coming. Asante sana kwa kuja. Thank you for honoring us with your presence. Asante kwa kutuheshimisha kwa uwepo wenu. We can assure you this one thing. Tutawahakikishia jambo hili moja. Because the Lord is in the house. Kwa sababu Mungu yu katika jumba hili. Kwamba utabarikiwa. You will not be disappointed. Na kwamba wewe hautasushika moyo. I also want to appreciate the sisters who sponsored the cake for this month. Na pia nataka kuwashukuru kina dada ambao walisponsor wakati huu. Teresa Waidhaka, are you in the house? Dada Teresa Waidhaka iwapo wako katika kanisa. Agnes Kangori. Naomi Mogore. Naomi Mogore. Haya, walisponsor cake wakati wachia tukikula pake. Oh, at least there is one. Appreciate our sister and the others in absentia. Tuwapigie makofi na wengine. We are very grateful. Tunafurahi sana. Keki zile tunakula kwa DOI unajitolea tu hata leo ukiguzwa ukuje uniona uone Pastor Millicent, Pastor Beatrice useme next month na wasimamia tutashukuru sana na utabarikiwa. Amen. One more time let's appreciate the sponsors of the cake for this month. Tuwapigie makofi tena wadhamini wa DOI ya wakati huu. And finally, na kwa mwisho, we keep on saying on during every DOI that this we firmly believe that this is a ministry of generations. Kila wakati huwa tunasema kwamba hii ni huduma ni ya kizazi kila wakati. So if you came, kwa hivyo kama ulikuja, and you are accompanied, na wewe umeadamana, maybe by your husband, umeadamana na mumeo, your father, ama na baba yako, your brother, ama na ndugu yako, your mother, ama na mama yako, your sister, ama dada yako, I want you to stand up. Then you know in this place you are accompanied. Kama huko katika jengo hili. Haukuja peke yako. Na huko kuja peke yako uliadamana na. Na unakaa una smile ulifurahi walipokuambia twende nyumbani mwa baba. Ndio. You should be taking yourself a selfie. How you look like when you are serving together. Unafaa kujipiga picha na uone jinsi ulivyo. And you know what? Today I even came with my son. Hallelujah. Appreciate my son. He's in the... Hamtaki kunipigia makofi na nimekuja na my son. Nipigie kijana wangu makofi. Na nimekuja na my daughter. Na pia nikakuja na msichana. Na nimekuja na my husband. Na nikakuja na mume. Simunipigie makofi. Tumpigie makofi mama yetu. Mujipige selfie kwa sababu kibera umejipiga ma picha. Jipige ka picha ili mkumbuke. Amen. Amina. You may have your seats. Tunaweza keti. We believe. Na tunaamini. That when we are company one another. Wakati. Yes. Joy and Mungai, can you take yourself a selfie there? Ama mtakuja. Edeni pale, mutaleta baba yenu hapa.
Yeye na mwangai wende pale. Sahi nikiwaambia mwende pale ili tujipige ka selfie hata sisi. Wapigwe selfie pale. Amen. Amina. This afternoon, dhuhuri hii, we are honored by your presence. Tumeheshimika kwa uwepo wenu. And we want to hear God's word. Na tunataka kulisikia neno la Mungu. And I want to read a quote I read somewhere. Nataka kusoma nukuu ambayo nilisoma mahali. And this is what it says. Na hii ndivyo inavyosema. The purpose of life is not to be happy. Kwa sababu kusudi la maisha si kuwa na furaha. It is to be useful. Ni kuwa mtu ambaye atatumika. To be honorable. Na mtu ataheshimika. To be compassionate. Na mtu mwenye huruma. And to have it make some difference. Na kufanya kuwa na mabadiliko. That you have lived and lived well. Kwa sababu umeishi na ukaishi vema. And this afternoon. Na jioni hii. I want to believe that the Lord has got something for each one of us. Natumai kwamba Mungu ako na kitu kwa sababu yako. The Lord has got something for you. Kwa sababu Mungu ako na kitu kwa sababu yako. The Lord has been challenging me. Na Mungu akakuwa akinichanga moto. That whenever you read the word of God. Kwamba kila wakati unaposoma neno la Mungu. It is like you are looking yourself in a mirror. Ni kama unajiangalia kwenye kioo. Whenever you look yourself in a mirror, who do you see? Na kila wakati unapotizama kioo unamuona nani? When you look in the mirror, whom do you see? Ukitizama kioo unamuona nani? You see yourself. Unajiona mwenyewe. And the word of God is like a mirror. Na neno la Mungu ni kama kioo. For this afternoon. Kwa hivyo dhuhuri hii. I pray that you will see yourself in the word. Naomba kwamba utajiona katika kioo. The word is meant for you, not the other one. Neno hili ni lako sio la mtu mwingine. Because the Lord knows you are here. Kwa sababu Mungu anafahamu kwamba uko hapa. And therefore without much ado. Kwa hivyo bila kupoteza wakati. I want all of us to arise. Ningetaka kila mmoja wetu kapata kusimama. And welcome the speaker of the day. Na tumkaribishe mnenaji wa siku. Joy, where did you go? Ulirudi tu. Haya sawa. Sasa tutapigwa selfie na nani na wewe ndio unajuaga. Your father insists you come down. Baba anasema ukuje tupigwe selfie. Tutakusubiri uje. Tutakuwa tukiimba. Gado isi dasi tuma mwadhiwa kwa neondo wa shiamane. Unigeire uro turoku magyo. Emmanuel amokera mokera ishi kadosia kwa niundo ninde wakwa hegwana tawe mwaya we mwaga jesu bana rede uomo denarosio ginya tena diti na diona naesia naga hale mwale getiera kaigwa this afternoon. Kwa hivyo tunafurahi adhuhuri hii. For the speaker of the day. Kwa sababu ya mnenaji wa siku. Who is my very good friend. Ambaye ni rafiki wa karibu sana. Extremely good friend. Ni rafiki bora zaidi. This is our 36th year together. Na huu ni mwaka wa 36 pamoja. Na bado tunasonga. Na bado anasonga. Amen. Amina. And I want to pray for him.
Shall we pray for him? Tuombe. Father, in Jesus' name, we want to thank you this afternoon. Baba, katika jina la Yesu, nataka kushukuru dhuhuri. We know you have a word for us. Tunajua unanena kwa sababu yetu. And we want to leave the speaker of the day before you. Na tunataka kumpatia na mnenaji wa siku ya leo. That Lord, you would release upon him the anointing of the moment. Baba, ukamwachilie mafuta ya wakati. I speak a divine connection with the hearers. Naona naomba uganisha na wasikizaji. And we receive that which you have for us. Na tunapokea ambacho unacho kwa ajili yetu. For it is in Jesus' name we pray. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Amina. Before you sit down, kabla tuketi, so that we can declare we are happy that it is raining in the outside. Na ili tukatangaze kwamba tunafurahi kwa sababu inanyesha nje. And if it rains inside, please let us know where it is raining. Na kama inanyesha ndani twende mahali kunanyesha. So that we can rectify. Na ili tuweze tukarekebisha. We sing my song. Taiba wimbo. The first stanza and the chorus. Wimbo ule wa kwanza kifungu cha kwanza na chorus. Blessed be the name of the Lord. Hiyo tu. And then I also know I will not preach for a long time. I will not preach until you sleep on me. I have only 4 points. Only. Point ine peke yake. But no, that's not guarantee. Na hiyo sio hakikishio kwa kamili. But I'll try to make it very short. Lakini nitajaribu kuifupisha niwezavyo. Blessed assurance, Jesus is mine. I've entitled what I'm sharing with you, discovering your God-given purpose. Tell your neighbor, discovering your God-given purpose. Tell them, open your mouth and tell your neighbor, discovering God's given purpose. And because I know you might forget all my points, I want to give you a story. So that you can keep the story. Mr. Njoroge went fishing. And he was so lucky because when he threw in a little net he was carrying, he caught 3 fishes. And he threw them on the grass. And he started talking to the fish. Oh, fish, I know you are going to enjoy the grass.
mnaifurahia hii nyasi. It will be more comfortable than the water. Kuliko vile mlikuwa katika maji. I know. Najua kabisa. And at that moment, na wakati huo, his neighbor passed by. Jirani yake akapita. And he said, "Where are you?" Na akamuita akamwita, "Come and see. Kuja uone. These fish are going to enjoy the grass. Wataifurahia hii nyasi. Because they are going to kind of enjoy grass like we do." Watafurahia nyasi. So he's asking, "Karaoke, is it true?" Akamuliza, "Karaoke ni kweli?" And then Karaoke said, "Yes, I guess." Karaoke akasema ndio na kisia. In that moment a little boy came. Wakati huo kijana mdogo akafika. And he asked him, na akawauliza, "What are you doing with the fish on the grass?" Mnafanya nini na samaki katika nyasi? "Throw them in the water." Awaweshirieni kwenye maji. So he threw them back into the water. Hivyo akawatupa kwenye maji tena. And they started swimming and enjoying themselves. Na wakaanza kuenjoy pale majini. What this man did not know, ambapo wazee hawakujua, when the fish were on the grass, kwamba wakati nyama wasamaki kwa kwenye nyasi, they were motionless. Hawalikuwa hawezi wakatembea. Their eyes were open and gazing. Kwamba macho yao yalikuwa tu yamefunguka hivi. And although he was talking to them, na hata igawa alikuwa anawanenea, they were not hearing him at all. Hawakuwa namsikia kamwe. But when he threw them back into the water, lakini punde alipowaweka katika maji, they started swimming and enjoying themselves. Samaki wakaanza kufurahia pale ndani. Because where the fish ought to be, kwa sababu mahali samaki walifaa kuwa, it's not on the grass, si kwenye nyasi, but they are supposed to be in the water. Lakini samaki alifaa kuwa majini. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Do you feel like a fish out of water? Je, unajihisi kama samaki kwenye nchi kavu? Because of your prolonged dissatisfaction, kwa sababu ya hali yako kubwa iliyo isiyo ya kuridhisha, God given gifts, kwa sababu ya karama ambazo umepewa, passions, kwa sababu ya msukumo, and the voices of others, na sauti za watu wengine, that could be telling you, ambazo zimekuwa zikikwambia, you are created for another purpose, kwa sababu uliumbwa kwa sababu ya kusudi lingine, you are created for another purpose, uliumbwa kwa sababu ya kusudi lingine, but you find yourself, you are dissatisfied, lakini unajikuta kwamba hujaridhika, you are not happy with your talents, na wewe hujaridhika na karama zako, you are not enjoying your passions, na hujafurahia msukumo wako, and there is another voice of other people, na kuna sauti ya watu wengine, that are speaking into you, ambazo zinakunenea wewe. But I want to come to you with the 4 points. I told you I will be very short. Nakwambia na kukujia kwa point ine peke yake kwa ufupi. What do I need to do to discover my passions, my purpose? Nafaa kufanya nini ili nigudue msukumo na kusudi langu? What do I need? Do I need to go to a Bible college? Nafaa kwenda katika shule ya Biblia? Do I need to go to the prayer mountain? Nafaa kwenda katika mlima wa maombi? Do I need to fast for 40 days? Je, nafaa kufunga kwa siku 40? What do I need to do to find my purpose? Na ili nigudue kusudi langu. God has given me. Ambayo Mungu amenitwalia. Because once you discover your purpose, pude tu unapogundua kusudi lako, you will be blessed. Wewe utakuwa mbarikiwa. You will be happy. Na utakuwa mtu mwenye furaha. You will not be frustrated. Na wewe hutakuwa wa kutoridhika. You will serve the Lord with joy. Utamtumikia Mungu kwa furaha. You will be like the fish swimming in the water. Na utakuwa kama samaki pale majini. Because where you are and the purposes of God for you, kwa sababu mahali uko na kusudi la Mungu, well, kwamba zinaenda vizuri. Remember I said, do you feel like a fish out of water? Kumbuka nalikuuliza kama unajihisi kama samaki nchi kavu. Your prolonged dissatisfaction, hali yako ya kutoridhika iliyolewa mno. Your God given gifts, kwa sababu ya karama uliyotwaliwa, passions, na msukumo, and the voices of others, na sauti za wengine. Discover your God given purpose. Kugundua kusudi uliopewa na Mungu. I will use the same things that I have mentioned. Nitatumia mifano niliyoitaja. Because those are the same things that can help you to find your purpose. Kwa sababu ile mifano ndio itakusaidia kugundua kusudi lako. And that is by listening. Na hiyo ni kupitia kusikiza. You have to open your ears. Ni sharti ufungue sikio lako. And hear. Na usikize. The 4 things that I have mentioned here a little while. Mambo manne ambayo nitayataja. Because those are the things that help us. Kwa sababu mambo haya ndio yatusaidia. To find the purpose of which God has for me. Kugundua kusudi Mungu aliyotutwalia. God given purpose. Kusudi ambalo tumetwaliwa na Mungu. You know why I'm coming here many times, Kibera? Unajua ni kwa nini mchungaji Kibera na wadi hapa? Because it is raining where I am. Ni kwa sababu pananyesha hapa. This is a better place. Na hapa ni pahali pazuri bora. So that you can repair. Is it up here or wherever? Ili uweze kurekebisha pale juu. Ama kuna dirisha inatoa inanisukumia hapa tu. So listening, tell your neighbor listening. Mwambie jirani yako kusikiza. If you have to find out your purpose, kama utagundua kusudi lako, you must be a listener. Sharti ukue mwenye kusikiza. You see, one of our biggest problems is that when you don't listen, shida yetu kubwa wakati tunapo hatusikizi, then many times you think you know.
Wakati mwingi tunafikiria kwamba unajua. We used to sing a song when I was a little younger. Kitambo tulikuwa na wimbo tulikuwa tunaimba. And it used to go something like this. Ilikuwa inaenda hivi. Kuri odumuru. Kukira maudumothe. Kuna jambo baya kuliko mambo yote. Kukoro doi. Kuwa kwamba haufahamu. Na doi doi. Na ufahamu kwamba haujui. Na doi doi. Na ufahamu kwamba hautabui. In other words, it is serious business. Kwa hivyo ni jambo ambalo nipigo mbaya sana. If you don't know, kwamba hujui kwamba haufahamu. And you don't know, you don't know. Na ufahamu kwamba hauna ujuzi. That you don't know what you don't know. Na hujui kwamba ufahamu ambalo haulijui. Because whatever then you are doing, kwa sababu ambalo unalifanya, you have no clue. Haujui. Me, I have lived in the city. Kwamba nimeishi katika mji. But I know there are some naughty boys in the city of Nairobi. Lakini najua kuna vijana wenye tabia mbaya pale mjini. That they normally tell each others. Na huwa wanaambia kila mmoja. Wacha muone watu wa city. Watu wa city wanazubaga sana. So what they do? Ababa they go somewhere. Wanaendanga mahali. And they are looking at nothing. Na wanaangalia kitu hakiko. But it is like ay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 a. Wanaangalia pale wanasema ayayayayayaya. And people come around. Na kila watu. And everybody is also saying ayayayayayaya. Na kila mtu anasema. And then you might ask, what are you saying ayayayaya about? And then you say it is because they are also saying ayayayaya. Kwa sababu pia wao wanasema ayayayaya. It is dangerous. Ni jambo ambalo ni hatari sana. But you have to be a listener. Lakini sharti ukue mwenye kusikiza. Where do you start listening to know the divine purpose that God has for you? Je, ili utabue kusudi lako unaanza kusikiza wapi? You start by listening. Number one, listen to your being dissatisfied. Kwamba unafaa kusikiza, kuanzia kusikiza mahali hauridhiki. You know we have been taught, kwamba tumefunzwa, to believe that dissatisfaction is a bad thing. Kuamini kutoridhika ni kitu sio kizuri. But if there is something that can stretch you, lakini kama kuna kitu ambacho kinaweza kupa msukumo, is when you get to a place you say I don't like myself. Ni wakati ufikapo mahali unasema I don't like where I live. Nasipendezwi na mahali naishi. I don't like the way we live. Nasipendezwi ni jinsi tunavyoishi. I don't like the business that I'm doing. Na pia sipendezwi na biashara ninayofanya. I don't like the feeling that I'm feeling. Nasipendezwi na jinsi ninavyohisi. When you are so dissatisfied, wakati hauridhiki kamwe, it pushes you. Inakusukuma. When you are so dissatisfied, wakati hauridhiki kamwe, it pushes you. Inakusukuma. And what does it pushes you to something else. Na inakusukuma kwa jambo lingine. Because it will take you to where God wants you to be. Kwa sababu unamsukuma utakupelekea mahali Mungu amenuia uwe. I know. Nafahamu. And I don't want you to take me wrong. Na sitaki unipate vibaya. Ephesians 6 verse 10 and 12. I know. Waefeso 6 najua. Because dissatisfaction can be out of a spiritual warfare. I know. Kwa sababu kutoridhika kunaweza tokana na vita vya kiroho. But I also know dissatisfaction. Na pia najua kutoridhika. Can lead you to what God wants you to become. Inaweza kusukumia mahali Mungu amenuia. I was in matatu business. Siku nilikuwa katika biashara ya matatu. I was what they used to call them those days Kigonyi. I think they have changed their pilot now. Wakati ule tulikuwa tunaitwa Kigonyi was the guy on the steering. Alikuwa ni dereva. And when I got the second matatu, I got so dissatisfied. Na wakati nilipata matatu ya pili nikakuwa na kutoridhika. That I had to quit it. Na hivi kwamba nikaacha. So sometimes you don't get dissatisfied because you are not succeeding. Kwa wakati mwingine unakosa kuridhika sio kwa sababu hujafanikiwa. You can get dissatisfied even when you are succeeding. Unaweza pata kutoridhika hata wakati unanufaika. You don't get the joy of what you're doing. Haupati furaha ya jambo unalolitekeleza. And that can lead you to discovering what God wants you to become. Na hiyo inaweza sukumilia ukagudua bacha Mungu anataka. Dissatisfaction can be kutoridhika. Kutoridhika kunaweza kuwa that where you are. Hali kwamba mahali uko. It's not where God wants you to be. Sio mahali Mungu ametaka uwe. It is a road sign. Kwamba ni ishara ya barabarani ambayo inakualifu that God has another purpose for you. Kwamba Mungu ana kusudi lingine kwa ajili yako. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. If I'm going to discover my God-given purpose, iwapo nitagundua kusudi ambalo nimepewa, I have to listen. Ni sharti nisikize to my dissatisfaction. Ahari yangu ya kutoridhika. Even when I'm doing very well. Hata wakati ninapotenda vema. So that I don't stay in a place where I'm not happy. Ili nisikae mahali sina furaha. But it leads me into something else. Inanielekeza kwa jambo lingine. If you are miserable in your current career or job. Kama wewe katika hali yako ya kazi hauridhiki. It is time to listen. Ni wakati wako wa kusikiliza. So that you can hear what God is saying. Na ili uweze kufahamu Mungu anasema nini. If you have been there for a long time feeling
been so dissatisfied. If you have prayed, if you have sought counsels from others, if you have looked for guidance through the scripture, and you are still miserable, consider God may be saying something. And that is the way to know God's purpose. One of the ways to know God's purpose. So if I'm speaking to someone here, you're not happy in your career. You're not happy in your business. You are miserable. Not that you're not doing well. Or maybe you're not even doing well. Then it will be high time for you to listen so that God can tell you what next. Because God may have another plan for you. You don't have to wait until you die there. No. If you are not dissatisfied, if you are feeling frustrated, you need to go back to the waters that God has called you into so that you can be useful. So what are you listening to? You are listening to myself, my dissatisfaction. See how watu wengine? Unajisikiza wewe mwenyewe na kutoridhika kwako wewe mwenyewe. Mimi. Wewe mwenyewe. Today I'm where God wants me to be. And I don't want to be anybody. Me, I want to be myself. Nasitaki kuwa mtu mwingine yeyote, nataka kuwa mimi mwenyewe. And I normally tell Bishop Makariuki. Na wakati mwingine namwambia Askofu Makariuki. I don't want to be like him. Mimi sitaki kuwa kama yeye. He fights kind of different demons. Kwa sababu yeye anapigana na mapepo ya hali tofauti. Than the one I fight. Kando na yale ambao napigana nayo. So you are unique. I'm not an evangelist, but I can evangelize. Because the Bible tells me to do the work of an evangelist. But I will allow an evangelist to do it. But when he doesn't show up, I will do it. About 36 years ago, when we were starting work here, I invited an evangelist who refused to come. But that day, I preached my heart out. So every time I stand in this congregation and I see Masharia seated somewhere, 36 years ago, because an evangelist never came, and I did the work of an evangelist. But I'm not. Lakini mimi si mwijiristi. I don't struggle. Na mimi si ngangani. Me, I'm a pastor. Mimi ni mchungaji. And that's why I have a problem. Na diyo mana na shida. When you have a problem with me, I don't know, I cannot tell you like a prophet. You know the way the prophet do. Unajua mimi siwezi nikakwambia kama nabii jinsi mnavyosema kwa wewe. I don't do those, do mimi I? Mimi sifanyi hayo. Or I don't do like an evangelist. That door, ni ya kutoka na kuingia. Mimi usema ukiingia hapa uwezi toka. Na mimi si mwijiristi. Umeingia zizini la Bwana. Because I'm a pastor. Amen. Kwa sababu mimi ni mchungaji. Do you understand? Je, unanielewa? I'm not an apostle. Mimi si mtume. Beating everybody and correcting everyone. Kwa sababu nienda nikimkaribisha kila mtu. So if you did not know, kama hukujua, now you do. Sasa wafahamu. I am. Mimi ni mchungaji. I know some of you would like me to be a prophet. Najua wengi wenu ungetaka nikuwe nabii. Because of some of your neighbors. Kwa sababu ya majirani wengine wenu. So that we can kick them out. Na ili tuweze kuwafurusha nje. And tell them fire. Na tuambie moto. Tawafuata. But I normally say grace will follow you. Neema, the love of God will follow you. The care kufuata of God will overtake you. Because Baba, I'm a pastor. Uwema Mungu utakufuata, maana mimi ni mchungaji. So when I call evangelists, prophets here, and I listen to them. Wakati na waita manabii hapa, na nawasikiza. And by the way, I normally protect you. Na huwa anybody I invite sana here. Kila mtu ambaye namwalika. And I know he's that kind of a prophet. I normally tell him. Najua ni nabii wa aina gani huwa ninawaambia. My people have no problem. I'm their prophet. Kwa hivyo watu wangu hawana shida niko pale. Don't bring curses upon my people. Usiwaletee laana juu ya watu wangu. And when they do, because some do and you don't know. Na wakati wengine wanafanya juu wengine wanafanya. I don't invite them again here. Siwasiwaliki hapa mara tena. Because how can you come and scatter my sheep? Kwa sababu utakuja aje na utawanya wanakondoo wangu na mimi ni mchungaji. Kwa hivyo mkiona watu wanakuja mara mbili mara tatu ujue hao waliwabariki. Kama hawabariki hakuna. Hakuna. Kwanza kuna mmoja
hakurudi hapa tena kwa sababu niliona ameaibisha wanaume wa kwangu hapa zamani. Hajui kwa nini hakujagi hapa. Ananipigia simu. Bishop, how are you? Askofu namna gani? I say I'm fine. Namwambia niko sawa. Na najua vile anataka. I'm okay. How is Zimmerman? Great. Zimmerman iko aje? I'm available. Thank you. Na mimi bless your heart. Kana asanti. When you are dissatisfied, wakati hujaridhika, you listen to your dissatisfaction, unasikiza hali yako, it can lead you to knowing the purpose of God in your life. Inaweza kupelekea kujua kusudi lako maishani. Number two, nambari ya pili, listen to others. Sikiza wengine. Lower yourself down, humble yourself, listen to others. Nyenyekea na uwasikize wengine. Listen to others. Sikiza wengine. Because if you listen to others and they are looking at you, they see you. Kwa sababu wengine wanakutizama, and they can tell you. Na wanaweza kukuambia. If, and I thought I would do this, but I never warned somebody. Nifikiria wana nikafanya hivi lakini si kumwambia mtu. But I can do this maybe only to Alice. Naweza fanya hili kwa mama Alice. Because Alice alisema popote nitampeleka ataenda. Alice, would you stand? Mom, si mama. See? Unaona? Get that mic to Catherine. Give Catherine the mic. Tumpatie Catherine hii mic. Catherine, when you look at Alice. Catherine, unapomtizama Alice. Tell us. Tuambie. Ye ni ana kipawa gani? Naona ana kipawa gani? A surprise. Mwangalie tu. She's also a pastor. Yeah, pia ni mchungaji. She's a leader. Kiongozi. She's a visionary. Na yeye ni mwenye maono. Yes. Good. Give it to, can you give me a mic? I want to ask somebody else. Nataka kumuuliza mtu mwingine. Give that mic to Salome. Alice, you can sit down. Tumpatie Salome. Would you stand up? Salome, what do you think about this lady? Je, unafikiria nini kuhusu mwanadada huyu? She's such an encourager. Yeye ni mtu wa kutia moyo. And I see she's somebody who likes to see people. She's somebody who likes to see people succeed. Ni mtu ambaye anapenda sana kuona fanaka ya watu wengi. Yeah, and she's a great leader. Na yeye ni kiongozi mkuu. All right. Give it to Chege. Chege, take the mic. Tumpatie bwana Chege your microphone. When you see this lady running to you, what do you think she is? Unapomuona huyu dada anakibia kwako, nini mawazo yako? I would say that she likes surfing. Yeye anapenda kutumika. She likes what she does. Na anapendezwa na anachokifanya. And she's not concerned whether you obey her or not. Ashughuliki kama utamtii ama hapana. Now. Daktari kachini. Keti daktari. Truth be told. Ukweli na usemwe. You go to with Washo. Unaenda kufanya kazi na Washo. Ati mnaenda pastors and spouse. You know? She lands there, she wants to usher everybody. Akifika pale anataka kuwa shemasi na anataka kutumika. She goes to the daughters of faith. Na anaenda kwa kina dada wa imani. And she wants to register the people. She wants to serve the people. Na anataka kuwasajili watu watumikie watu. What I'm saying is, ninapokisema ni listen to others. Sikiza wengine. If you listen to them, ukisikiza watu wengine, you might find the God given purpose. Unaweza kugundua kusudi lako lililotwaliwa na Mungu maishani. Hebu to professor, hebu simama. Professor. Wacha professor asimame. Perekea Esther hiyo mic.
Esther, when you see this lady, what? Unampomona huyu dada. What would you say about this lady? Unaweza sema nini kumuhusu? She is a great leader. Kwamba ni kiongozi mkuu. She is somebody who will mentor you to be the kind of a person that will be great in the where you work. Ni mtu ambaye anaweza kutengeneza na kuwa ni mtu ambaye ni wa kufanikiwa mahali unafanya kazi. And she allows you to serve. Na nakuruhusu ukatumike. So just as dissatisfaction can be a road sign for God to show you your purpose. Kama vile kutoridhika inaweza kuwa ni ishara ya kukuelekeza mahali kusudi lako. Others say about your gift. Kusikiza watu wengine wanavyosema kuhusu karama yako inaweza fanya vile. I told you I was a driver. Nilikwambia kwamba nilikuwa dereva. Twimi Singh found me driving my car had ilikuwa imejaa. Bishop Twimi Singh alinipata nikiendesha gari. So he had observed me. Mimi nilikuwa tu nabeba watu wangu kupeleka Australia. We used to call it Australia. Alinitizama nikibeba watu kupeleka Australia. Na alikuwa amenitizama. And because I was driving one and the other one another madereva. Kwa sababu niko naendesha moja na nyingine watu wengine. Bishop Twimi Singh akaniambia, come and see me in my office. Joe, nione katika ofisi yangu. So I went to see him. Nikaenda kumuona. And he told me, Jimmy. Na akaniambia, Jimmy, go and preach. Enda ukahubiri. What you are doing abacho unakifanya is not what God has called you to do. Sio ile kitu ambao Mungu amekuitia. Go and preach. Enenda ukahubiri. Then I met a lady called Alice. Nikaenda nikakutana na dada kwa jina Alice. Thinking she would tell me nitafute pesa nyingi. Nikifikiria kwamba ataniambia nitafute pesa mingi. Because of her background. Kwa sababu ya mahali ambapo ametoka. You know me, I'm married to a chief's family. Bishop ameoa kwa jamii ya chief. If I had so many sons, I would have a njiri in my family. Kama angekuwa na wa vijana wengi angekuwa na njiri katika jamii yake. And njiri was a chief. Njiri alikuwa ni chief. But this lady we meet and we are quoting and so on. And then she tells me quit those business ya matatu wachana nayo. Kwa hivyo huu tukakuwa tunachubiana akaniambia acha biashara ya matatu. Then what will happen? Enda ukahubiri because ever she got to know me, I was just a preacher. Kwa hivyo akaniambia niende nikahubiri kwa sababu kuanzia wakati nilijua nilikuwa tu nilikuwa mchungaji. And by the way, she was not sympathizing with me because you cannot marry a sympathetic thing. You marry the one you love. Kwa hivyo hakuwa ananihurumia kwa sababu wewe wa mtu anakuhurumia. I had the people who identified the call of God and the passion I had. Kwa hivyo ndani mwangu kuna watu ambao waliniona msukumo na kusudi langu kulingana na Mungu. So even in our laws, Alice has never. Kwa hivyo pia wakati wetu wa chini sana Alice hajawahi me with her relatives. Nimekwambia ni kwa chief. Hajai niambi kuhusu jamii yake. Even when we had nothing, she would not go to tell them. Hata kama wakati hatuna kitu. Because if she did, what would they tell her? Hakuwa naenda kuambia kwa sababu akiwaambia watafanya nini. Hapa kwani ulifukuzwa? Ni nini hapa hatuna? Tikana na mogie kiushio. Wachana na huyo mwenye anasumbuka. So listen to the voice of others. Kwa hivyo sikiza sauti ya wengine. What am I saying? Even in your prayer groups, in your cells, learn to ask others, what do you think I am? Actually in G12. Kwa hivyo hata vikundi zenu anza kuwauliza watu wanafikiria nini. One time we did it and we will do it again. Wakati mmoja kwa kidi chetu tukafanya na tutafanya tena. People were so straight. Watu walikuwa wamekaa wamesema shabaha. What they said about Elizabeth was true. Abacho walimsema kuhusu Elizabeth ilikuwa ni kweli. Because we said you write it down and pass it to me. Walisema andika chini na unipatie. There is something that Salome did not get about Beatrice. Kuna kitu ambacho Salome hakutaja kuhusu Beatrice. Beatrice, although she does not like confrontation. Hata kama Beatrice hajui kukubana na watu. She is one of the people that will rebuke you. Ni mtu mmoja ambaye atakukemea. I don't know whether she will rebuke you and run away, but sijui kama atakukemea au utoroke ama itakuaje. So learn to listen. Kwa hivyo jifunze kusikiza. Because others will help you. Kwa sababu wengine watakusaidia. So don't cry, oh I don't know my purpose. I don't know why I'm here. No. Usilie ukisema sijui. Usikisema sijui kusudi langu. Acha wengine wakunenee. And you know what you discover God given purpose in your life. Na utajua kusudi uliotwaliwa na Mungu. So you listen. Kwa hivyo usikize. To your dissatisfaction. Kwa hali yako ya kutoridhika. You listen. Na usikize. To others. Msauti ya wengine.
Which is also very important. You want to know your God-given purpose. Then listen to your gifts. You know the question that some of you are asking is, Wangeshi wa Derito amekuwa church hii kwa muda gani? I know some of you are asking. Wangeshi amekuwa kwa muda gani? Wengine wanauliza. Isn't it? Kweli. Huyu ametokea wapi? She never just landed. She has been here. Yeye hakufika tu, amekuwa hapa. But the Daughters of Impact has a way of making sure all of you participate in one way or another. Lakini hawa wakina dada wa adhri wanajia yao kufanya kila mtu anahusika. Some of you are saying, now you interpret our bishop ametokezea wapi? Anaonekana ni mgeni. Lakini anauliza nimetoka wapi? But let's learn to encourage one another. Lakini tujifunze kutiana moyo. Let's learn to encourage one another. Tujifunze kutiana moyo. Let's listen to our gifts. Na tusikize karama zetu. I told you on Sunday when our brother Kiroko was here. Nikawaambia Jumapili wakati dugu yetu Kiroko alikuwa hapa. When we started church, we did not have this equipment. Wakati tulianza kazi hatukuwa kanisa hatukuwa na hizi vyombo. I went to Gikomba. Nikaenda Gikomba and bought two drums. Nikanunua drums mbili. Si mnajua ile ngoma? Yeah. Now, ukiimba na hiyo hautaki tune. Hautaki C na D. Na hii, unatuanga tu na sauti yako inaenda wapi? So every elder kwa hivyo kila kiongozi was my worship leader. Alikuwa ni kiongozi wa ibada hapa. Now when the equipment started coming is when they discovered. Wakati vyombo zilianza kuadia, wakaanza kugudua. Actually one time I was... By the way, I also used to play the guitar. So one day we are here playing the guitar. I'm playing one guitar, Mogo is playing the other one. Mogo anacheza hiyo ingine. And our brother Kiroko is leading. Na dugu yetu Kiroko alikuwa anatuongoza. Oh my goodness. Hey, Mungu wangu. Tukatafuta yetu, katafuta yetu. Sasa tukawa ni ting, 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 ting. Baka tukaweka guitar chini. So we told him, brother. Tukamwambia, akatuambia tu. Hauna karama hiyo. Hauna hiyo karama. Hauna. Hiyo hauna. Sasa tukaanza kuona karama. Kumbe hizi vitu zinaweza fanya tujue karama yako, eh? So tukajua karama za watu. We told him, you are a preacher, you preach. Tukamwambia wewe ni mtu. You are an interpreter, you interpret. Na wewe ni mkalimani, kalimani. And you are in the local church council, serve there. Na wewe uko katika kanisa, enda utumike pale. Wacha wengine waje. Sasa unajua mimi nilifukuzwa kwa nini? Kwa sababu kuweka tune. Hey, ilikuwa inanichukua. I have to come very early. Nilikuwa lazima nikuje mapema sana nipate ile tune. You see the tune we were taught by the Zambian ting. Which is the tune ting yote. Ilikuwa inanisumbua sana. So nikafika nikaona kuna vijana wanakuja dakika tatu tu ding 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 ding. Ai. Kasema sasa hiyo vitu hata si mumeshaona nikijaribu. Me, I don't even try. I don't even go close. Wakipiga vibaya, mimi nawaangaliaga tu nikiwa pale. Na sijaribu. Angalau wanione tu niwaambie labda ni kufanya hivi tu. Gifts. Karama. Some of the ways to know gifts. Njia kadhaa za kujua karama. Okay, let me say this. Wacha niseme hili. I like maths. Wanapenda hesabu. Very much. Sana. Especially haswa when it is money. Haswa wakati ni hisabati za fedha. But to tell me, lakini kuniambia, y plus x is x plus y ni, I don't like that. Sipendi hiyo. I don't understand that. Na sielewi hiyo. Are you getting it? Unanipata? But there are some people seated to you when they hear that they are so happy about it. Lakini kuna wengine wameketi kada na wakisikia hiyo wanafurahi sana. Some of us, wengine wetu, we were so worried when we were in primary when they told us if you go to a high school, thick high school. Tulikuwa tunaogopa sana wakati wanakuambia utaenda shule ya upili. They will give you a frog for you to kind of watakupatia chura hivi. Yeah. So me from primary I knew I was going to go to a technical school. Kwa hivyo mimi kuanzia primary school nilijua siendi. No frogs.
kwamba sitaki chura. But I love the people who love biology. They are good people. Kini nawapenda watu ambao wanapenda biolojia, ni watu wazuri. That can also help you and push you into what your gifts are. Hiyo inaweza kusukuma uende mahali karama yako iko. For me, numbers, I like numbers that add towards me. Kwa hivyo mimi kama ni namba na pande zinaendekea kwangu. Ya kutoa sitakagi sana na inani confusing sana. Maybe you're like me. Mi natakaga ikae. But as I spend, sinaishigi. So sometimes you might find me wondering, iliisha namna gani? And I am the one who spend it. Because mi natakaga ya kuingia. How many people wanataka ya kuingia? Watu wangapi wanapenda sababu tu ya kuingia? Nilifikiria ni mimi peke yangu. Kwa hivyo sio askofu peke yake. Lakini ya kutoa, inakuwa, I discovered it is not only myself. Na nikagundua sio mimi tu. When we are building the school, our contractor, we got to a time and we told him we cannot continue. And we told him we had given him the money that he needed. But he could not subtract. We had to prove him by papers and receipts and so on. Because yeye ni kama mimi. Ya kwenda, hapana, ya kukuja. Lazima tungemuonyesha receipt na ili apate kuamini ile tulikuwa tunasema. Maybe you are not getting the point. Wenda haupati the point. Most of you are like me. Wengi wenu ni kama mimi. Ukinunua matatu, iende town, irudi west. Iende town, irudi west. Iende town, irudi west. Mara nane. Alafu, iende na 400, irudi na 400. Iende na 400, irudi na 400. Right? Unapiga 800 times 7. 800 mara 7 inakuwa 5600. Times 30. Hata uendagi church. Times 30. Unajumurisha na 30. Times 12. Unajumurisha na miezi 12. Hapo diyo pesa iko. Pesa iko hapo. But you know that's not true. Lakini unajua hiyo sio kweli. Hakuna gari inaendaga bila kusimama. Hakuna gari inafanya kazi bila kwenda garage. Na zingine itasimamishwa na polisi. Na kama utoi kitu utawekwa pale masaa. Kwa hivyo, but kwa sababu tunapendaga hivyo. Do you know even why hii kanyakanya na hii kitu ya betika inatukanyanga sana? Ni kwa sababu inakushika. Inakushika. Arafi nikwambia bao 10 million. Bao 20 na milioni 10. 10 million. Bao 20 10 million. Unatoa bao hivi. Sasa hii bao. Sasa hii. Hii sasa. Mandizi biri. Hii sasa. Machungwa moja. Hii sasa. Lakini appetite yako ikisha rise, bao zile utacheza and that's what they are looking for. Si bao moja. Wanataka bao ziwe nyingi. Lakini utakuwa ukicheza ukisema mbao 10 million. Mbao 10 million. Kuna watu hapa tukiwauliza wamecheza mbao ngapi, hatutaki usimame. Mbao ni nyingi na bado hujakula hata siku moja. So hesabu yetu ni hiyo. May God help us. Na Mungu atusaidie sana. So gifts, karama. God created me with different gifts. Mungu alituumba kwa karama tofauti. So that even if I cannot do math, ili hata kama siwezi fanya hisabati, I have other things that I can do. Na vitu zingine ambazo naweza nikazifanya. When my sister was speaking, I thought she would have continued. Wakati dada yangu alikuwa anaongea nilifikiria labda ataendelea. Because the group she was talking about, when they touch music, wakikuja nacho wakinena kuhusu wakisikia wimbo, there are some that have become very good musicians. They have produced CDs. Kuna wengine wamekuwa na muziki wazuri sana. But you might not even understand what they are saying, but when they get into technical things, their hands, they are able to pursue certain things. Huenda usifahamu wanasema nini, lakini wakifanya kazi yao wanafahamu kazi yao vilivyo. Listen to your gifts. Sikiza karama yako. What flows out of you naturally? Ni nini kinatoka kwako tu hivi? What flows out of you naturally? Ni nini kinatoka tu hivi? You don't struggle with it. Na hung'ang'ani kabisa. The gift that God has given you. Ni ile karama ambayo ulitwaliwa na Mungu. Are you a strategic thinker? Je, wewe ni mtu ambaye unafikiria kwa njia ya taratibu? Are you a great listener?
Na je, wewe ni mtu wa kusikiza mkuu? You know, listening. There are some of you that need a gift of listening because all what you do, you don't close your mouth. Unajua kuna wengine wetu tunahitaji karama ya kusikiza kwa sababu wengine wetu hatufungi mdomo. And if you are a good listener, you can become a good customer service. Na kama wewe ni mtu mzuri wa kusikiza, unaweza kuwa mtu mzuri. You can become a good nurse. Na unaweza kuwa muuguzi. But if it is para, you can become a good preacher. Lakini wewe kama ni kuongea unaweza kuwa mwinjilisti. So all gifts have work to do. Karama zote zina kazi ya kufanya. Can you motivate others to action with your words? Je, unaweza changa moto na kuwasisimua watu wafanye kazi? You see, Jomo Kenyatta used to be a very interesting man. Jomo Kenyatta alikuwa ni mtu ambaye alikuwa wa kushangaza sana. He did not like flying. Yeye hakupenda kuenda na ndege. Even going to Ethiopia. Hata kwenda Ethiopia. Naendesha gari. Kampala unaendesha gari. Dar es Salaam unaendesha gari. Sasa siku moja akienda Mombasa gari ikakwama. Sasa amepigwa, amekaa hivi pale kando. Wanaume wanasukuma nasema harambe. Hey, wanasukuma. He was a good motivator. Alikuwa ni mtu mzuri sana wa kupatia watu msisimuko. Are you a good motivator? Je, wewe ni mtu wa kutia moyo? Can you motivate others? Unaweza watia wengine moyo? Are you skilled at building? Yeah, wewe ni mtu. I want to suggest jengo. Make a list of all the things that you think God has given you as gifts. Andika orodha ya zile. Listen to them. Unafikiria Mungu amekupa. You might find your God-given purpose. Uende ukagudua kusudi lako. Listening to your gifts. Kusikiza karama zako. Listening to your gifts. Kusikiza karama yako. What is this thing that I do better than others? Ni nini hii ambayo naifanya vizuri kuliko wengine? What is this thing that I do? Je, ni nini hii ambayo naitekeleza? Because that can be a clue. Sababu inaweza kuwa ni kitu ya kufungua macho ya kujua kusudi lako uliotwaliwa na Mungu. The gifts God gives us are like little seeds planted inside us. Karama ambazo tumetwaliwa na Mungu ni kama mbegu ambazo zimepandwa ndani mwetu. But for them to grow we have to use them. Lakini ili ziweze zikamea lazima tuzitumie. This means once you identify your seed. Inamaanisha lazima ugudue mbegu yako. Or your gift seed. Na karama ya mbegu yako. Start using it. Na uanze kuitumia. Start fanning it. Na uanze kuifanyia kazi. And soon or later you'll find the purpose of which God has given you. Na punde utagudua what God has called you to do. Na nini Mungu amekuitia? God will reveal more to you about who you are. Na Mungu atadhihirisha mengi kuhusu wewe uliwe ni nini. With that which he has given you. Na ambacho amekutwalia. Finally, na mwisho, listen to your passion. Sikiza msukumo wako. Listen to your passion. Sikiza msukumo wako. If I could ask you, kama ningekuuliza, if a mic is passed to Shosh. Kama tunaweza pata kipasa sauti kwa Shosho. And we ask Shosh this question. Na tumuulize hii swali. What makes you angry? Ni nini huwa inakugadhabisha? Okay, what make you joyful and excited? Ni nini inakufanya mwenye furaha na msisimuko? Or passionate. Ama mwenye msukumo? Okay, when I do something for the children. Nikifanya kitu kwa ajili ya watoto. And when I see you love the children and you're doing them good, it makes me happy. But when you touch them in a wrong way, it makes me angry. Inanifurahisha nikikuona ukiwatumikia watoto vizuri na ukiwatendea vizuri, lakini ukiwatendea kinaya na hayo mimi huwa naghadhabika. It is true. The way I've known Shosh. Na vile nimemjua Shosho. They pushed me until I was able to employ. Walinisukuma mpaka nikaajiri. Kaunda. Nikaajiri Kaunda. To be a pastor for children. Ili akuwe mchungaji. You remember those stories that we used to say, watoto tokeni sasa, watoto tokeni sasa, tokeni sasa watoto. Ende mkaji. Kuna mwalimu atacheza na nyinyi pale nje. This lady plus Grace Kariuki and others. Huyu dada pamoja na Grace Kariuki na wengineo. They made me call Mrs. Kariuki from the school she was teaching to be a head teacher here so that she can help me.
The children. So, that's why in this church we don't tell children to stand up. It's because of the passion of these people. So that is our passion. What am I saying? That thing that causes you to get annoyed, or get excited, or get passionate about, if you listen to that, it will lead you to knowing the God-given purpose that He has for you. When I look at you myself, I will give you the wrong place. And I have done that many times. I have asked men to go and teach Sunday school. They have gone and they have left. The way they land, they also leave. But Dr. Chege went and remained. You see? Because he has a passion for them. There are some of you ladies, though you have passion for children. Some of you went to teach Sunday school, you gave up quickly. Especially 3 years and 4 years old. Wonderful people. They get tired very easily. One is standing on the other, stepping on another. And one is saying, teacher, and there are some that cannot handle that. But Linda has been there with them, struggling with them. Grace has been with them, struggling with them. It's out of passion. Actually, I thought, when we were starting school, our teacher gave up on Sunday. When we were starting the school here. And we agreed with the chairman of the school development committee. That I will be the teacher on the first day. Kwamba nitakuwa mwalimu siku ya kwanza. To prepare stories about Jesus. Ili niandae story kuhusu Yesu. And as we drove my car trying to plead with anybody who knows anything about teaching. We were told there is a sister in Kariobangi South. I drove there. And I pleaded with the sister, please come and help us. Come and help us. She agreed. I felt so good. Because I did not know what I would teach them. Because the story of Jesus, you need 1 week. You teach it on a Sunday, then you wait another Sunday. If you teach all the stories about Jesus, you might finish them this very one day. Na watoto ni wazuri watakwambia, mwalimu, hiyo ulituambia. Hiyo tunajua. Wow. Actually, I met some guys. Some boys. I said, why are you not in class for Sunday school? They told me, pastor, we know what they will be taught. We know the teacher. She will teach them this and the other. So, and she has taught us a couple of times. So they were outside the class listening the teacher teaching inside. Listen to your passions. You take note when your emotions are moved. In other words, what moves your emotions? When a pastor sees a congregation, you see a church. Did you know me when I travel, I only see churches? Even here mabati, ni hema, iwe ni mimi naonaga. I will only tell Alice, ile ni church. Anawaambia ile ni kanisa. Ananiuliza unajuaje kwa sababu church inakuaga namna hiyo. Na tukifika pale kweli tunaona ni church. Kanisa mingi inakuaga na milango mbili. Ya kuingia na ya pastor kutokea. Nyingi. Hii ni kwa sababu ni cathedral ndio iko na milango mingi. But kanisa nyingi ya mabati inakuwa mlango ya kuingia moja na vestry moja kutokea mhubiri.
pale. So I can tell. Kwa hivyo naweza nikakwambia. But if you went with someone whose passion is photography. Lakini ukienda na mtu ambaye msukumo wake ni kupiga picha. I tell you. Nakwambia. Si kuna mzungu rafiki yangu kutoka UK anakuja hapa anaitwa Stewart. Stewart ukimbeba simtasimama njiani. Akiona jua limeanza kuwa gold anasema Bishop stop, wow, anapiga picha. Sasa mimi naangalia na shindo, what is so anaangalia na shindo ni nini ya maana sasa. Hiyo ni passion, sio ni passion, hiyo ni msukumo. Wow. So if you want to know your God given purpose, kwa hivyo ukitaka kujua listen to your passion, sikiza msukumo wako. Our late Reverend Mwithi. Hayati mchungaji Mwithi. We all know he was an evangelist. Sote tofahamu alikuwa mwinjilisti. He never wasted any time. Na hakupoteza wakati wowote. He witnessed to everybody including policemen. Na alishuhudia kila mtu pamoja na maaskari. If you refuse to forgive him, ukikataa kumsamehe, and you tell him where you want him to take you, na mahali unataka kumpeleka, by the time you get there you either get saved or release him. Kabla umfike pale uokoke ama umwachilie. Yalikuwa akiona watu anaona kuokoka tu. Even when he was dying in India. Hata wakati alikuwa anafariki pale India. He was getting ready to have a service with the Kenyans that had taken sick people there. Alikuwa anajiandaa kuwa na ibada na watu waliopeleka wagonjwa pale. Yaani wewe ukiona watu unaona mioyo kuokoka. Amen. Listen to your passion. Sikiza msukumo wako. Wengine tukipita shamba ya mananasi hatusikii kitu. Lakini mtu anauza mananasi akipita pale anaanza kusikia mvuto wa mananasi. Unaona ni kama anasema tukure hii 10 tuwekelea gari tu, you know, just 10. Not more. Tununue 10. Sio nyingi. Because of the passion that these people. Kwa sababu ya so listen to your passion. Kwa hivyo sikiza msukumo wako. There are some of you when I travel with you. Kuna baadhi yenu wakati ninaposafiri na wao. I am blessed. Huwa ninabarikiwa. Because I know you will do the things that God has given you, the passion that you have. Kwa sababu najua utaenda kutekeleza karama uliopewa na Mungu. I can guarantee you. Naweza kukuhakikishia. If there is any disorder, Washo will put it into order. Kama kuna hali yoyote sitafahamu, Washo atashughulikia. Hata tukienda mazishi, Washo anataka kuwasha watu, naye ni mgeni. Kwa sababu ni passion. Na ubieroje? No, nikuuliza tu na ubieroje? Na anafanyaga ni ondokewe. Yeah. Kwanza kama amefika mbele yangu. Bwana. I normally say hata kiti nitapata. Kwa sababu Obiero loves that. Kwa sababu is a passion. Anapenda not a training. Sio kufunzwa. So I'm speaking to people that are crying, God, I need to know my God-given passion. Kwa hivyo naonenea watu I want to flow in that passion. What is it? Mungu nataka kujua karama yangu nini. Listen to your dissatisfaction. Sikiza hali yako ya kutoridhika. Listen. Sikiza. Hear what God is trying to say to you. Sikiza Mungu anataka kunena nini. Listen to others. What are they saying about you? Sikiza wengine wanasema nini kukuhusu. What are they saying when they see you? Je, wanasema nini wanapokuona? Listen. Sikiza. What are your gifts saying to you? Karama zako zinasema nini kwako? Listen. Sikiza. What is your passion and emotion saying to you? Msukumo wako na msukumo wako unanena nini? Sikiza. And you will see what God has called you for. Na utaona Mungu amekuitia nini. We are not copyright, we are original. Sisi ni original, sio mfano. All of you can be used of God. Na sisi wote tunaweza tumika na Mungu. Including your neighbor. Pia na jirani yako. Tell your neighbor if you cannot sing. Mwambie jirani yako kama huwezi. Unaweza if you cannot rasha, kama uwezi you can shamazi, teach Sunday school. Unaweza funza if you watoto, cannot teach, kama uwezi funza, you can take the visitors into their visitors' room. Unaweza wachukua wageni. If you cannot take pale visitors into their room, kama uwezi watoa wageni, you can be a packer out there. Unaweza magari kupakisha magari.
Unaweza kuwa pale nje unapanga magari. There is something you can do. Kuna kitu unaweza ukatekeleza. Neighbor, you can do it. Ambia jirani yako unaweza tekeleza. There is something we can do. Na sisi wote kuna kitu tunaweza fanya. Let us listen to what God is saying. Lakini wacha tusikize Mungu anasema nini. I'm dissatisfied as a nation. Ili wakati mimi nishamase siridhika nisikize. So that I can know what is God trying to tell me. Ili nijue Mungu anafaa kufanya ananiambia nini. Actually, ushers that are listening to me. Hasa shemazi wanaonisikiza. If showing someone where to sit offends you when they refuse to sit there. Kama kumuonyesha mtu kiti akikataa hiyo inakugadhabisha. And you get annoyed and you say hata sitaacha mwingine nipenda. Hata nitaenda kukaa huko kwa kona. Unakasirika kabisa unaenda kukaa kwa kona. Hama hiyo kitu. If you are a worshipper and you are here and you are the one supposed to lead into our worship. Na wewe unafaa kutuongoza katika kuabudu. And the keys are messing themselves. Na kii kwamba haziadamani. You have looked backward twice or thrice. Na umeangalia nyuma mara mbili tatu. Usipige mdomo. Hapana. Ukipiga mdomo, hama. Hii kitu, hii vitu ya binadamu hii. Itakutisha. Kuna mtu unafikiria atakupigia gitaa vizuri, lakini kumbe siku ile gitaa haitoki. If you are a pastor, kama wewe ni mchungaji, and you stand here, na umesimama hapa, and as you speak to people of God, na unapowanenea watu wa Mungu, you want to curse them, unataka kuwalaani, please, tafadhali, get out, ondoka. That's not the passion what God has called you. Huo sio kusudi. And that's why I ask, what makes you annoyed? Na ndio maana nikakuuliza nini nakugadhabisha? Listen, sikiza. What makes you happy? Ni nini nakufanya mwenye furaha? Sikiza. And you'll know the purpose of which God has called you. Na utajua kusudi uliotwaliwa na Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Now ask your neighbor. Muulize jirani yako. Yako ni gani? Papasi yako ni gani? Na uache akwambie, usiwache haraka. Usimwambie ile yako ni gani? Na kama huna mwambie sijajua kabisa lakini kutoka leo nitaanza kusikiza, you know? Bado mnaongea eh? Asante. Nataka unisaidie. Si tumesema dissatisfaction, kutoridhika, tumesema kusikiza wengine, isn't it? Yeah. Tumesema talanta na tukasema passion. Ningependa mbili unisaidie tu. Ya kwanza, ukiona mtu amekalia talanta na karama yake, umwambie. Mwambie. There are some of you have gifts. Kuna wengine ambao watoto na karama. Watoto wakikuona wanagoshuhirira. Yani you are just there. Watoto unaona mmoja anakurukia pande, mwingine anakurukia pande. Una passion ya watoto. Why don't you teach them? Kwa nini usiwafunze kama watoto wanakufuata kila mahali? So I want to finish by saying this. Nataka kuhitimisha kwa kusema hivi. Consider that since God has called you. Tafakari kwamba jinsi Mungu alivyokuita. You are his child. Kwamba wewe ni mwana wake. He is completely able to reveal your purpose to you. Yeye ana ukamilifu wa kugudua kwa kufanya ugudue habari amekutwalia. And he will. Na yeye ataweza. As you diligently seek him. Unapomtafuta kwa ukimaanisha. So don't say again I don't know the will of God. Kwa hivyo usikae tu ukisema sijui kusudi la Mungu. Look at your dissatisfaction. Tizama hali yako ya kutokuwa. Listen to it. Sikiza na uisikize vizuri. Now listen to what others have been saying. Na usikize vizuri wengine wanasema nini. Listen. Na usikize vizuri. Listen to your gifts and talents that you have. Listen to them. Na usikize talanta na karama ambazo umetwaliwa. And finally listen to your passion. Na mwisho sikiza msukumo na mvuto wako. And before 2 months from today. Na kabla ya miezi miwili kutoka leo. Somewhere where you want to serve the Lord
utakuwa mahali ambapo unataka kutumikia Mungu kwa sababu umejua kusudi lako. Blessed be the name of the Lord. Na jina la Bwana libariki. I said it was short. Nilisema imetakuwa fupi. And indeed it was. Na kweli ilikuwa fupi. But it was not guaranteed. Haiko imehakikishiwa. Let's make some noise to the Lord, shall we? Tupigie Mungu makofi.